Yo le quedo a mi cuidado, yo cojo a mi cuidado, yo le da a mi cuidado, yo cojo a mi cuidado.
Je me spécialise actuellement, Moussa. Oui, je ne sais pas. Je suis un grand. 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 Je suis un Sibasi yuko aninge kusha ni mungu enziru ya kiyama Jika imanza ni wa mungu hokaburi Yako hoto sonye Kur'ani ranzi Wa utu kufuwa hanyo Sibasi mungu ya sonye Kur'ani wijuo Kuto shafi'i owa mzaya Yako hapo msoma we Kur'ani Yoda ila wala huwa mzayani Utu kufuwa huwa tatahani Utu kufuwa huwa babahani Aizo yako tikanzani mnikerikana Kwa mungu haja makandika Kwa hanyo duniani na akia Sisi erudarasi Programe makatika Mwazo nihakikisha ya ukani Besho adumika na mvio Kaitati wa shinda yuwasuli za daraja zahari Shanga rifanyao effort Ya utia utukufu ya Qur'an Haizo katuta huwa nguwa majimbo Wa shinde Qur'an Yonde namna erdara sasisi rifanyao Ramzo wana hatu wajuo kaya Qur'an Mbriya mbriya washiwa nyumba Ya Qur'an mbriya kele gari Ya Qur'an mbriya washiwa nuka Ya Qur'an mbriya ya maisha mbriya lekezi kwa ya Qur'an Zoranda ho Haizo mwenye nukwa vina kanda mwenye nukana Ya makato ya Mwuzi kibia mwakasisipe Haida mwuzi na kato Ausaka soro Kani ya mwenyezi mungu ze ajiri Mwuzi jumnikani Ya makato tuto Yumina nongo mtiti Memuri towa miliari Yumba mtiti Yeda juwa suliza daraja zahani Yoko alimutu kaisi Haizo hautandimi Kanzani wa mwenye nukana Kumisula wa mawa komori Kumanya komori Alhamdulillah ubirino Mwuzi kubre makato Alikiwa zenu Masawunu ndoenda ufaranza Kumyezi mguwe nendo Ubireno. Na mungu na kazani shene zize, lahane jazia, lukana, musabaka unu nga sana za kondisho za hatu. Haina wanruka na za kondisho. Atutamu fudia jazika kondisho za haya, natuorgani za musabaka unu. Haina wanruka organizo wa usisi, musabaka unu, za kondisho za hatu unia. Narirenga wa seka musa, ya genda chumidi ni za hau fungu ya kondisho. Zoga kwa kwa. Seca todos, nos atima milizo, negocio y cuidado.
Решили
Zetabu, Zalazimu, Zedusukalo,
الله أكبر
إما شجاع عبدو إلى الميرو فنفن شاب عن السوسولوجي بارك الله Love.